Karibu sana mteja wetu kwenye channel yetu ambayo inaitwa Excel Master TZ. Unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Excel Master TZ, lakini pia kwenye website unaweza ukatafuta kwa www.excelmastertz.com. Ukitembea website yetu utapata mifumo mingi sana ambapo utaidownload kwa free kabisa, utatumia kwa ajili ya matumizi yako. Sasa ndugu mteja wetu wa Excel Master TZ, leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia function ya count, kwamba unakuwa na vitu vyako vingi kwenye seli, unataka uhesabu, ambapo kwenye kuhesabu kwenye Excel tuna count function tofauti. Kwa leo naenda kuonyesha jinsi gani ya kutumia formula tofauti za count. Ya kwanza ni neno lenyewe count. Count ni function ambayo inapatikana kwenye Excel ambayo inasema to count cells that contain numbers. Kwa ukiandika hii function yako ambayo inaitwa count kwenye Excel, itakuhesabia zile seli zote ambazo zina namba tu peke yake. Zile seli ambazo zina herufi au hazina kitu hazitahesabiwa. Kwa kama unataka kuhesabu tu seli ambazo zina namba peke yake, utatumia function ya count. Lakini pia kuna function nyingine ya count inaitwa count A. Kwa hiyo inasema to count cells that are not empty. Kwa hiyo hapa ukitumia hii function yako kwenye Excel itakuhesabia seli zote ambazo zina alama, ambazo hazina alama unaachana nazo. Kwa seli zote zenye alama na zile zenye herufi zinahesabiwa. Cha muhimu tu kama kuna kitu chochote kwenye seli itahesabiwa. Kwa kama unataka kuhesabu seli ambazo zina chochote, eza alama, eza chochote kile, utatumia count A. Lakini kuna function nyingine inaitwa COUNTBLANK. COUNTBLANK tutasema to count cells that are blanks. Kwa hapa itakuhesabia zile seli zote ambazo hazina chochote, hazina alama wala hazina herufi. Kwa hiyo utatumia COUNTBLANK. Nyingine ni count if. Hii tunasema to count cells that meets a specific criteria. Kuna neno if. Kwa hiyo ukishakutana na neno if kwenye function yako yote, na maana hapo inaonyesha condition kwamba criteria fulani umeziweka, unataka imiti, kwamba nataka ni count kitu fulani kwenye range yangu, nataka ni count vitu ambavyo vina miti au vina criteria fulani au kwa kutumia condition fulani. Kwa hapo nitatumia function ya count if. Kwa hiyo tunaenda hasa namna gani ya kuingiza formula na namna kutumia count function. Kwa cha kwanza utaselect ile seli ambayo unataka uingizie formula. Pale ambapo unataka jibu lako litokee, utaselect hiyo seli, then step number 2 utaandika equal sign. Kama kawaida kwenye formula zote za Excel au function lazima tuanze na neno equal sign. Kwa baada ya kuklik hiyo seli ambayo unataka majibu yako yatokee, utaandika equal sign. Ukishaandika equal sign, then unaenda kuselect function tofauti au unaenda click function sasa ambayo unataka kuifanyia kazi. Lakini pia kingine, hii ni kama tips tu, kwamba tumeona kuna count, kuna count A, kuna COUNTBLANK, kuna count if, lakini kuna formula nyingine inaongezeka au function nyingine inaongezeka inaitwa COUNTIFS. COUNTIFS tutasema hii unaitumia pale ambapo una criteria zaidi ya moja, una criteria condition zaidi ya moja, hapo ndo unaenda kutumia function inaitwa COUNTIF. Sasa ngoja tukaangalia namna gani ya kutumia hizo formula, namna gani ya kuzitumia hizo function. Tuna neno hapo count, kwa nitaanza na equal sign, nitaandika count.
Nikishaandika count nitafungua bracket, then nita drag kwenye seli yangu. Nisha drag, nishamaliza, napiga enter. Kwa hapa imetuhesabia zile seli ambazo zina alama tu peke yake, ambazo zina namba. Na kuja kwenye count A, naingiza formula yangu kwenye count A. Kama kawaida nitasema sawa na count A, nafungua bracket, then kwenye range yangu ni ile ile, na select range yangu, napiga enter. Kwa count A imehesabu zile seli zote ambazo zimejazwa, zina detail au zina data. Seli zote zenye data zimehesabiwa, ikiwepo namba pamoja na hizi herufi. Ila hizi hapa ambazo ziko blank hazijahesabiwa. Tutakuja kwenye count blank. Ni sawa sawa na count blank. Kama kawaida range yetu ni ile ile, napiga enter. Kwa hapo jibu letu ni 4. Kwa ina maana zimehesabiwa tu zile seli ambazo hazina data yoyote ile. Hizi hapa ndo zilizohesabiwa. Ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ambao ni Excel Master TZ, kipindi kijacho tutaendelea na function nyingine ambayo inaitwa count if, na tutamalizana na count if else. Na kukaribisha tena kwenye tutorials zinazoendelea ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea. Tafadhali subscribe, share, comment, lakini pia subscribe ili uweze kupata mafundisho yote. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu Excel Master TZ.